It's Aaron Beat kwa mara nyingine tena tumekutana leo. Kwanza napenda kuwashukuru wote mnaonisupport katika chaneli yangu. Na ili kuendelea kuwekana karibu zaidi nimeamua kufungua grupu la WhatsApp ambalo tutakuwa tukijadiliana mambo mbalimbali na pia tukishauriana mambo mbalimbali kuhusu music production. Ili kuweza kujiunga na hilo grupu nimeweka link hapo kwenye description au unaweza kanitafuta Instagram kwa jina la Aaron Beats ukanipata then nikakuunganisha moja kwa moja kwenye hilo group. Leo tutakwenda kuangalia kick drum kwa ujumla. Tutaenda kuangalia namna ya kuimix vizuri na unawezaje kuitengeneza wewe mwenyewe kick unayoitaka mwenyewe. Kwanza kabisa kick drum imegawanyika katika sehemu kuu 3 ambazo ni sub, afu kuna midi pia pamoja na high. Tunapozungumzia sub kick yenyewe huwa inapatikana kwenye frequency za huku chini huku chini kuanzia mitaa ya 60k mpaka kwenye 80. Mitaa huko katikati huko ndio kuna sub kick inaweza kupatikana. Hiyo ndio kick, sub kick. Alafu pia kuna mid range kick. Mid range kick yenyewe huwa inapatikana kuanzia kilohertz 80 mpaka 200, mitaa fulani hivi hapa. Hii hapa ndio inaitwa mid range kick. Alafu pia kuna kick tick, wengine wanaita high kick au kick tick. Yenyewe mara nyingi inapatikana hii hapa. Maeneo mitaa fulani hivi kuanzia 5k mpaka 10k. Hii hapa kwenye muziki aina ya trap, hip hop huwa haisikiki sana. Kwenye muziki aina ya EDM hivi ndio unaweza kaisikia sana hii kick tick wanaoita. Kwa hizo ni aina yani ni sehemu ambayo kick imegawanyika. Kitu kingine kwamba hii kick drum unaweza ukaitengeneza mwenyewe au unaweza download kwa kutumia sample za mtandaoni zile. Kutengeneza mwenyewe wengi wanatumia kwenye kurekodi. Unarekodi kitu ambacho kimepigwa kwa mfano kwenye zile drums zile za live. Unaweza kurekodi afu kuhamishia kwenye programu ukaiprocess ukawa umemaliza. Au unaweza kuchukua sample mbalimbali ukazilea. Baada ya hapo ukatengeneza kick yako. Leo nitakwenda kuonesha namna ya kuzilea kick ambavyo ili ziweze kusound vizuri. Kama unavyoona hapa niliset hii set ni mid kick, afu hii hapa ilikuwa ni high kick, alafu hii hapa ilikuwa ni sub kick. Zote zimeingia kwenye bass moja ambapo hapa nikaziprocess. Kama unaona sijaweka effect yoyote ile. Isipokuwa humu nilichokifanya ni kwamba kwenye hii kick midi, kwa sababu hii midi ndio inayosikika sana hata kwenye simu hizi ukiwa unasikiliza nyimbo kwenye simu, ndio nikaongezea effect mbalimbali. Kwa mfano kuna pick controller hii ambayo nimeipeleka moja kwa moja kwa side chain na base. Alafu kuna soft clipper. Hii soft clipper kwa sababu hii ilikuwa imezidi sana juu, nikaamua niweke hii ili isivuke eneo fulani. Kitu kingine nilichokifanya ni kwenye kuweka EQ. Hii EQ nimeboost eneo ambalo yenyewe ndio inapatikana zaidi. Wakati kwenye high kick hii hapa nilichokifanya nimekata low zote, alafu nimekuja kuboost mitaa fulani ambayo yenyewe inaweza ka sound vizuri. Wakati nimeenda kukata kwenye highs huku ili isiweze kuingiliana na zile high hats na vingine. Alafu kwenye sub kick hapa kama unavyoona nimekata zaidi, hata midi zote nimezitoa, nimekuja kuboost huku kwenye lows kote ndio nimeboost. Kick drum yenyewe inavyo sound ukichanganya na drums zote inavyo sound, ina sound hivi. Kwa hiyo hii ndio inavyo sound. Nikitoa kimoja kimoja uone inavyo sound. Hii kick midi ilikuwa na sound hivi. Na hii ndio ina sound sana, inasikika sana. Alafu kulikuwa kuna high kick. High kick ndio hii hapa.
alafu kulikuwa kuna sub hii hapa. Nikizichanganya zote kwa pamoja, nikitoa hii hapa, nikitoa hii sub, unaona inakuwa kama wiki hivi. Nikirudisha inakuwa imejaa. Kwa hiyo hivyo tu ndio unaweza ukachanganya ukafanya kiki yako iwe imeshiba na imejaa vizuri. Hebu tuisikilize ina effect vipi kwenye nyimbo nzima. Kwa leo naishia hapa, hadi siku nyingine. Nashukuru sana kama utakuwa umejifunza kitu, na kusii kama subscribe, link iko hapo chini. Lakini pia usisahau kujiunga na group langu jipya la WhatsApp, link pia iko chini, au ni check Instagram kwa jina la Aaron Beats.